kufunga tuone. Hey, kafika ka soft cradle hivi ya kishikaji, cradle ya kishikaji. Three dunks, three rounds, three contestants. Tunatafuta moja ambaye anaingia kwenye robo finali. Coach KB kampa sita. Eddie kama anakupa saba. Kaa humo. Ni kijana ambaye ndo mara yake ya kwanza kushiriki. Ameamshamsha watu na dunk za hatari. Please stand up and give a big hand to mtu mzima Ryan ambaye amejikusanyia points 84 na shilingi 500. Karabani, unataka kuzihesabu au unampa jihesabie? Hata jihesabie mwenye ngoti tu, labda kwa lucky. Kimtamtaa atamfanyaga. Hebu ya kwanza Ryan. Hebu tumalize na yale. Mko na mimi? Ehe. Alright. Laki moko. Well, Bball KItaa ni platform ya vijana kufika na kuexpress themselves. Tumetumia basketball ndio kama the primary ingredient, lakini kama unavyoona Bball KItaa inao aspects zote za hip hop, ina b-boys, unaona walivyofanya kule, b-boys wanavyocheza, ina rappers wanakuja wana perform, ina vitu vyote vile pale. Ni platform ya vijana kuja na kuexpress themselves, lakini basketball ndo number one katika hiyo bar. Mmoja sita mwishoni wa saba mwanzoni ndo tunaanza tournament yenyewe. Kwa sasa hivi hapa ilikuwa ni dunk to competition, that's it. Tumekuja kuona dunk, nothing else. Tumeamua kuitoa katika tournament tunafanyaga kwenye All Star Weekend katika Bball KItaa tournament, lakini sasa hivi tumeitoa, tumeipa nani yake yenyewe ili kwa pale. Tournament ikijaga inakuwa kubwa sana, na mshindi kwenye tournament siku hizi anaenda kucheza nani nje. So hata mshindi wa dunk competition naye ataenda kushindana nje. So inakuwa kweli na mvuto ni mzuri. Coach KG. Imependeza. Tunaona wametoa upinzani vijana na tumeenjoy kwa kweli. Kulikuwa na aina aina za dunking na ndio inavyotakiwa competition iwe hivyo. Unajua mwanzoni mimi nilishatoa 10 mara mbili, wenzangu wote wakutoa, lakini kwa sababu ile ilikuwa ni finali imekuwa maswali mengi. Iko hivi, danki anapokwenda kudanki akakosa, kama nilikuwa nataka kutoa 10 zinabaki 9. Akienda mara ya pili akidanki akakosa, napunguza nakuwa 8. Na ndio desturi duniani kote, competition ya danki angalia inakuwa hivyo. Kwa mimi alipoenda ya kwanza akakosa, nikatoa, ilikuwa nimeweka 10 nimeiandaa pale. Kwa alipoenda ya pili akapata, nikatoa 9. Kwa hiyo na kwenye kunanyii kufanya ujaji, kila jaji alikuwa anaangalia anavyoona yeye. Wewe unaweza kuona unavyoona wewe, mimi nikaona tofauti. Kwa hiyo mimi niliona ile 9 inamfaa sana. Lakini mwanzo nilimpa 10. Hii ni kitu kipya, ni muda mrefu sana tumewahi kufanya mashindano ya Slam Dunk. Lakini leo napenda kuwapongeza Bibi Basketball KItaa kwa kwanza kwa kutuletea test tofauti. Siku zote tumejua watu wanakuja tu kucheza, wanashindana, lakini leo tumeweza kuona engo nyingine ya basketball ambayo inaonyesha talent ya mtu mmoja mmoja. Na kama mnavyoona yule kijana wa Mikocheni Brian amechukua ubingwa na amejishindia 500 akifuatiwa na Baraka Mopele. Mimi kama kiongozi wa mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam napenda kuona hizi talent na mwamko wa vijana. Na kama mnavyojua basketball ni mpira wa vijana, na vijana wengi wa vyuo wako hapa na wasanii wamekuja kwa pamoja kwa ajili ya kushuhudia hizi talent. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nawapongeza waandaaji wote. Rais anakuja kweli. Unaona vitu vya Dar es Salaam huyu. Huyu kafanya mambo makubwa sana. President like this. Anasema this hapa kazi tu. Sasa ni kama basketball Dar es Salaam. Na nafanyaje ku encourage watu wengine ambao ni organized private organizers kuendelea kufanya vitu kama hivi? Hivi sasa hivi ninavyotoka kuongea, amenichukua, kulikuwa na kijana hapa anaongea naye. Yeye anaorganize mashindano ya basketball ya high school tu. Alikuwa ananiambia mwezi wa 6 anategemea kufanya mashindano yake JMK. Kwa hiyo hivi ilivyokuwa tunazungumza,
tuna tournament ya high school ambayo itafanyika mwezi wa sita, tarehe hatujapanga. Kwa hiyo kumbuka Dar es Salaam kama chama tuna mashindano yetu, lakini chama kama chama kina dhamana ya mkoa mzima. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kupromoti na wadau wengine kwa pamoja tuukuze huu mchezo. Ndio maana unaona kuna BBK, kuna our basketball ya high school na wadau wengine. Hao wote ni wadau wetu ambao wanatusaidia sisi kukuza hii game. Kumbuka chama kina uwezo wa kusema inagharamia kila kitu, lakini tukichanganya nguvu na wadau mbalimbali ndio mnaweza kaona leo watu tanapu kubwa, tuna wawekezaji wa Kichina wamekuja kuangalia. Hii yote ni mwamko, hawalipu chochote lakini ule mwamko tu. Asante sana. Kwa jina naitwa Mopele Ibrahim Baraka, ni mchezaji wa Kinondoni West Zone 3. Mashindano yalikuwa mazuri, nimeshiriki vizuri, nimefika mpaka finali, sema alikuwa bahati yangu ameshinda Ryan Rose kutoka Mikocheni. Lakini mashindano kwa ujumla unayazungumzia? Mashindano yalikuwa mazuri, organization ilikuwa nzuri na ilikuwa inaonyeshwa kwenye YouTube. Walikuwa na stream live kwenye mtandao. So una neno gani au una neno gani kwa washiriki wengine ambao pengine wangependa kushiriki katika mashindano? Basketball sasa hivi Tanzania inakuwa kwa ujumla, sio Dar es Salaam peke yake. So kwa wale watu wanaopenda kucheza basketball wafanye mazoezi ili waweze kupata fursa kama hizo kushika. Kama unavyoona leo mwenzangu kapata 500,000 hiyo ada semester moja FM. So napenda ku encourage wachezaji wenzangu, msiogope, fanyeni mazoezi, mtafika hapa nilipofikia na mtapata opportunities nyingi kupitia basketball. Asante.